alitoa ba babwithie tie kulingana na DCC Umwerus bwana Samuel wa Igembe North iliu na gwitekigero kine kithirite bwega na gutena isu kinyeri kwira thitangwa kiribo MB alitoa bo baladhi kiribo bwega na kiathiro bwega ntubore una gwiteru thirikari ne rutete ngwirere yayo riu nayo ni ngugi ya achiali kumenyera na ba bete michi na ubali na bali kabo bwega bakimenyaga ri ne rutharo ne na no mwanka chiali bathwanie njire mbega ira bakarigana na ba na kukara bakimoniti ana njira ira bagwita na kinyamithire yana sasa hivi tumeweza kuulizi wanafunzi waende manyumbani kwao na tunajua kwamba watakuwa kule nyumbani kwa muda usiopungua miezi miwili na tunajua kwamba katika huu wakati ambapo tuna sherehe mingi kuna mambo mengi ambayo tunatarajia yatakuwa yanafanyika katika boma zetu na tunaweka mikakati kuhakikisha kwamba hatutaweza kupata hawa watoto wakipata madhara ambayo yanaweza wazuilia wao kurudi shule wakati tutafika Januari 2025. Kwa sasa tunazingatia kwamba changamoto ambayo tutakumbana nayo katika miezi hii miwili ya kwanza ni ukeketaji wa wasichana, ya pili ni madhara yanayotokana na hata zile tohara za kitamaduni za vijana, kuna zile teenage pregnancies ambazo tunatarajia zimekuwa ni changamoto katika sehemu hii, na issues za child labor especially kule mashambani. Kwa sasa kutokana na zile habari tuko nazo ni kwamba mipango ya ukeketaji wa au wasichana unafanywa kisiri sana, na tumekuwa na mikutano na wachifu wetu ili tuweze kuweka mikakati ambayo tutaweza kuzuilia uteketaji huo kufanyika, na tumeamua kwamba tutatumia our informers na community at large kutusaidia kupata intelligence on any plans ambazo zinapangwa za ukeketaji wa wasichana ili tuwe tayari kuzuia ile kufanya zile kufanyika. Pia tunapanga stakeholders forum ili wakati tunaanza hii holiday mrefu, at least as local leaders na wale partners wote ambao wako katika sub-county hii, tunaleta mawazo yetu pamoja kutafuta ni njia gani kama jamii tunaweza kuzuilia jambo hilo kutendeka katika msimu huu ambao tunaenda ambao ni mrefu sana. Na kupitia kwa ofisa wa watoto tunataka kukutana na hawa viongozi wa kidini tuone ni mikakati gani ambayo tunaweza fanya ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama.